panicono jamani, tusalimiane. Hey, Allah, mimi naona mmejipanga sana. Mko chonjo, mko masaa. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana tena sana watu wa hapa Kiganjo, watu wa Thika Town na watu wa Kiambu. Mimi na rafiki yangu rais tulikuja hapa kwenu, tukaomba kura zenu, mukatupatia, mukatuongezea maombi. Ndio tukaunda serikali ya Kenya. Na tukasema serikali ya Kenya itakuwa ya Kuga na Gweka. Ndipo. Na wakati tulikuwa hapa tuliwaambia ya kwamba wakati tunajenga Kenya lazima pia tujenge Kiambu. Sindio? Tukasema kwa mambo ya mabarabara tumejenga kilomita 650 mpya ya lami hapa Kiambu County. Tuliwaahidi hizi barabara za Kiganjo Link Roads. Si mnajua wakati tulikuwa hapa kuomba kura? Si tuliwaambia hizi barabara ya Kiganjo Link Roads tutajenga? Si imejengwa? Mimi nataka niwaahidi hata kama hii imeanza kuleta shida tutairekebisha. Sawa. Hii tutairekebisha. Sawa sawa. Kwa sababu tunataka wakati tunapiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki sehemu yote ya Kenya ibaki nyuma. Neguo. Tukasema mambo ya stima. 2013 watu walikuwa na stima hapa Kiambu walikuwa 150,000. Lakini saa hizi tumefikisha watu 420,000. Neguo. Na mambo ya Technical Training College, kwa sababu tunataka vijana wa Kenya wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia ili wachangie katika kupeleka Kenya mbele, ndio tumejenga colleges 7 mpya hapa Kiambu County. Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna jamaa amelete hapa mbuzi, iko maneno gani? Aya. Hii mbuzi ni ya nini? Kuna biashara huyu jamaa ameniambia tufanye pamoja na nimekubali. Sawa sawa. Pole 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 pole. Nimesema hivi kwa sababu tunataka vijana wa Kiambu waungane na vijana wengine wa Kenya wakati tunatafuta mambo ya ujuzi na teknolojia, ndio tumejenga colleges 7 mpya ya Technical Training College hapa Kiambu County. Tumejenga huko Kikuyu, tumejenga Lari, tumejenga Limuru, tumejenga Gatundu South, tumejenga hapa Ruiru, tumejenga kule Gidunguri, saa hizi tunajenga ya hapa Gatundu North. Tunaelewana? Tunaelewana?
Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, watu wa Kiganjo na watu wa Thika, simunakubali mwaka ujao tunaunda serikali ingine. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Tuunde serikali ya mwaka ujao. Mko tayari? Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nataka tusikizane. Sawa sawa. Hii mabango tuweke chini kidogo tafadhali, chini kidogo tafadhali, ndio tuweze kuongea. Si namna hiyo? Sikizeni ndugu zangu, watu wa Thika na watu wa Kiambu. Vile tulikuwa tumepanga na mheshimiwa rais, mpango wa Big Four, tulikuwa tumekubaliana mambo ya ajira ya hawa vijana, tulikuwa tumekubaliana mambo ya kilimo, tulikuwa tumekubaliana mambo ya matibabu na universal health coverage. Tunaelewana? Lakini wakati ule jamaa mwingine alitutembelea, sema unajua huyo jamaa, yule wa mawe, yule wa vita, akatuletea kisirani, chama yetu ikasambaratika, chama ya Jubilee. Akakuja akaharibu mpango yetu ya Big Four, akatuletea mambo ya rege, ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kiganjo, neguo, tunaelewana? Mimi nataka niwaahidi, hata ingawaje ameturudisha nyuma, lakini kitendawili haitaanza mwaka ujao. No, haiwezi. Tunaelewana? Na rege haitaanza, ni kazi itaendelea mwaka ujao. Tunaelewana watu wa Kiganjo? Nimesema kazi itafanya nini? Tunakubaliana kazi iendelee? Tunakubaliana kazi itaendelea? Mimi nawaambia hivi, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tukasema priority number one ni kupanga ajira ya hawa vijana, hawa watoto wetu, hawa vijana tumewasomesha, wako na certificate, diploma na degree. Mwaka ujao tunaweka bilioni 100 kwa budget ya kwanza kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tutengeneze nafasi ya ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya. Tunaelewana watu wa Kiganjo? Neguo. Mimi nataka niwaulize. Wale wanatuambia ati kwanza tuende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, lakini tumewaambia jameni, kuweni na utu, muwe na huruma. Watoto wetu hawa wanaangaika, vijana wa Kenya wanaangaika, wengi hawana ajira, wameingia wengine hata kwa ulevi, kwa kukosa namna. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ili watoto wetu hawa vijana wa Kenya wapate ajira kwanza. Mimi nauliza watu wa Kiganjo, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza? Mnataka tubadilishe katiba kwanza? Si jameni, wangoje tubadilishe uchumi kwanza, ili hawa vijana wapate ajira, ama ni aje tubadilishe uchumi? Si namna hiyo? Watu wa Kiganjo, tunakubaliana? Munasema tubadilishe uchumi ama katiba? Ni katiba ama uchumi? Ni uchumi. Wangapi wanakubaliana mimi ni uchumi? Ni uchumi, ni uchumi, ni uchumi. Wakubali bwana, wawache madharau na wawache kiburi. Kenya si ya viongozi peke yao.
Kenya ni yetu sisi wote, na ndio tunasema kazi ni kazi. Kama ile wanapanga ya Prime Minister ni kazi, hata ajira ya hawa vijana ni kazi. Kwa sababu kazi ni nini? Ama namna gani ndugu zangu watu wa Kiganjo? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jambo la pili, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga, tunaweka pesa katika biashara ya watu wadogo. Kenya hii inaendeshwa sehemu kubwa na biashara ya micro, small and medium enterprise. Hiyo biashara ndogo tukizalisha itatupatia nafasi ya ajira na itatusaidia kuzalisha uchumi. Tunaelewana tuweke pesa kwa mambo ya biashara ya watu wadogo? Tuwapangie mahali ya kufanya hiyo biashara, mahali pazuri, na tuweke sheria ya kulinda biashara hiyo, na pia tuwapatie pesa. Watu wasikope pesa kwa Shylock na wasikope pesa Fuliza, kwa sababu Fuliza na Shylock imeweka wafanyabiashara wengi kwenye CRB na watu wengi hawawezi kufanya biashara. Nego, leo tuko na Wakenya milioni 14 wameingizwa kwa CRB. Wewe mnanielewa? Kuna biashara yote itaendelea Kenya jameni kama watu wote wako kwa CRB? Ndio mimi ninasema mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, we will sort out, na tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka ya kuinua biashara haya ndogo ndogo, ili wasikope pesa kwa Shylock na Fuliza, wafanye biashara ndio Kenya iinuke. Tutatembea pamoja. Na mimi nimesema mwisho, tunaweka pesa kwa kilimo vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Tunaweka pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tumulipe mkulima haki yake, na tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mtu aweze kununua chakula na alishe familia yake. Negu, negu kana pigu. Tumekubaliana? Tunakubaliana? Niko na maswali tatu. Niko na maswali ngapi? Niko na maswali ngapi? Naomba jameni watu wa Kiganjo munisaidie kujibu. Niko na maswali ngapi? Niko na maswali ngapi? Swali ya kwanza. Nyinyi munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi. Munasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi. Aya. Asanteni. Swali ya pili. Swali ya number 2. Nyinyi tukibadilisha uchumi, mnataka tungoje ile inatoka juu atujui itafika lini, ama tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini. Kwa hawa vijana wetu hawa hana ajira, tuwapangie ajira kwanza. Na biashara ya mtu mdogo tuweke pesa ya serikali ndio tuinue biashara yake? Hawa wafanye biashara wa chini tuwainue, alafu mkulima ule anaanga ika tumsaidie atuzalishie chakula ya kutosha ndio tufukuze njaa. Yani nyinyi mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, hapa bottom hapa, alafu tuende up? Yani mnasema bottom up? Wangapi watu wa bottom up? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Swali ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Swali ya mwisho. Sasa nyinyi watu wa Kiganjo, sawa sawa, mimi nauliza nyinyi, sisi hawa ndio tuliungana tukaondoa ukabila na tukaunda serikali 2013, si ni kweli? Si tumejenga reli? Si mabarabara tumejenga? Si hata stima tumeunganisha? Na hata TTI tumejenga, tukaungana tena 2017 tukaunda serikali, si ni kweli? Sisi watu milioni 8 tukaungana tukaunda serikali. Swali mimi nawauliza watu wa Kiganjo, mimi nawauliza, yani sasa kuna mtu anatuambia ati sisi watu milioni 8 tumeunda serikali mara 2, tumefanya maendeleo,
atikati yetu sisi watu milioni nane, hakuna mmoja wetu tunaweza kumfanya awe kiongozi wetu. Mpaka tuende tuletewe mtu ya kitenda wili ati akuja atuongoze. Hapana. Hapana bwana bwana. Hapana. Hiyo ni madharau bwana. Hiyo ni madharau. Na hiyo ni matusi. Ama namna gani? Kwani sisi hatuwezi kujipanga? Ama namna gani? Hapana. No, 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 no. Sijui kama tunaelewana. Yaani mimi nauliza nyinyi watu wa Kiganjo, tuambiane tu ukweli. Kwa sababu sisi ni watu wazima na tuko na akili. Yaani sisi tumekosa mtu ya kuunga mkono. Mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili, mtu ya kutupa mawe, mtu ambaye akienda mahali yote anabomoa, akuja aongoze sisi? Ah bana, bana, bana. Hapana. Hiyo haiwezekani. Nyinyi mnakubali hiyo maneno ati tuletewe mtu ya kukodeshwa? Hapana. Mimi nauliza nyinyi. Sisi ni watu tumejipanga. Si chama ni UDA? Ama ni aje? Si chama ni UDA? Si mpango ni hii bottom up? Si tumejipanga? Hebu nione wale wanasema tumejipanga, tumejipanga. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Bwana, hawa watu wawache kutudharau. Tumejipanga. Huwezi kupangwa na watu ya pana, no way. Haya, niko hapa na mungwana anaitwa Jango Wainaina. Si mnajua huyo mungwana? Bottom up. Bottom up. UDA. UDA. Thank you.
Asante sana bwana Jango. Makofi. Tafadhali piga ni makofi ni sawa. Haya. Francis Chogona Njiriri. Wapi makofi ya Francis? Simon Gashane Mbate. Wapi makofi? Haya. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nataka hivi. Haraka haraka tafadhali. Endelea. Nakuja.